Ndiyo watazamaji wangu, karibuni tena. Ni mimi yule yule mkurugenzi wa Teta New Brand. Nimekuja tena na promotion ile ile ya Jasmine Heart. Jasmine Heart ndio hii. Iangalie Jasmine Heart jinsi ilivyo nzuri. Jinsi ilivyopendeza. Yaani ukishajua tu kumechisha, hakika Jasmine Heart utaipenda. Unaiona basi Jasmine Heart hapa imeshakamilika kabisa. Unaweza kwenda nayo popote pale, iwe kwenye sherehe, iwe kwenye mahali popote ambapo unajisikia kwenda. Ili mradi nini kumechisha. Sasa hii Jasmine Heart kama nilivyosema natengeneza mimi mwenyewe. Na nimeamua kuipa jina la Jasmine. Jasmine ni ua. Jasmine ni ua. Lakini nina mwenzi pia binti yangu, mimi nina binti mmoja tu anaitwa Jasmine. Kwa hiyo nimeamua kumpa kuipa hii brand hii ya kofia jina la binti yangu anaitwa Jasmine, na ndio maana inaitwa Jasmine Heart. Jamani karibuni, Jasmine Heart zipo. Jasmine Heart zipo katika muonekano mzuri sana. Hizi ndio Jasmine Heart ambayo iko dukani, iko sokoni saa hizi inauzwa. Unapoiona Jasmine Heart iko katika mfumo huu, iko na brandi yangu ya Teta, sio ya kufojiwa, basi ujue hiyo moja kwa moja imetoka katika kiwanda changu cha Teta New Brand. Karibuni sana. Jasmine Heart zipo katika mfumo mzuri kabisa, quality. Unanunua na kwenda kuifungua we mwenyewe ikiwa katika upya kabisa, sio kitu cha kufoji. Jasmine Heart jamani inapendeza, si mnaona mimi nilivyopendeza jamani na hii Jasmine Heart? Jasmine Heart inapendeza. Karibuni sana. Nimesema zipo za kila rangi, lakini kupitia Masai sheet, kupitia matenge material na material mbalimbali ambayo yanapendeza kwa ujumla. Kwa hiyo jamani, Jasmine Heart zipo sokoni sasa, zipo katika hali nzuri, katika viwango vizuri kabisa, quality kabisa. Unanunua na kufungua wewe mwenyewe. Jasmine Heart zinapendeza. Jasmine Heart zipo, ni kazi ya mikono yangu, ni ubunifu wangu mimi mwenyewe, sio kazi ya kuiga kutoka kwa mtu. Karibuni sana jamani, kwa heshima na taadhima mniunge mkono. Zipo za kila rangi, ukiwa mbali, ukiwa karibu, ingia inbox. Mawasiliano yapo, mawasiliano yangu yapo hapa. Piga simu kwa namba hizi, piga simu kwa namba hizi, namba ndo hizi, piga simu kwa namba hizo, utanipata. Jasmine Heart itakufikia popote pale ulipo. Ina bei rahisi, lakini inaweza kaongezeka bei kutokana na umbali ambao wewe upo. Kama tunavyojua kila kitu kizuri kina gharama, si ndio hivyo jamani? Jasmine Heart ziko sokoni, ni brandi nzuri sana, zinauzwa kwa bei rahisi. Unatoa kama hii, unatoa kama hii, lakini unaulisha chenji kidogo kama uko karibu, lakini kama uko mbali, mambo mengine tutaongea inbox, au ukiwasiliana na mimi kwa namba hizi hapa, namba hizi hapa. Chukua namba hapo moja hapo, mitandao yote ipo, kuna Voda, kuna Airtel, kuna Tigo. Unapochukua namba yoyote hapo, wasiliana na mimi, au wasiliana na mimi inbox katika mtandao wa Facebook. Nina kurasa, nina akaunti mbili kule Facebook, nina Tekla C Hamidu, nina Tekla B Hamidu. Kati ya hizi ukiingia inbox utanipata. WhatsApp nipo kwa jina la Tekla Hamidu, na Insta nipo kwa jina la Ati Hamidu Tekla. Twitter na mambo mengine tutaongea zaidi, lakini hebu tuende kwanza kibiashara, ili mpate hii kofia ya Jasmine. Isiwapite jamani, iko sokoni na watu ndio sasa hivi wanazikimbilia, kwa sababu zina ubunifu mpya. Niko katika hali mpya, niko katika mambo mapya, niko katika kiwanda kipya, na mimi niko mpya, nina ubunifu mpya. Mimi ni mbunifu jamani, silali wala sisinzii, na wawaza nyinyi mniunge mkono jamani. Msiniache mwanamama mwenzenu, mimi ni mtafutaji, mimi ni mbunifu, ni mwanamke ninayejitambua, ninafanya kazi hizi mimi mwenyewe. Unaona, hiki ni kiwanda, nafanya mwenyewe kwa ubunifu wangu na kwa mikono yangu kabisa, katika kiwanda changu kidogo cha Teta New Brand. Karibuni jamani, karibuni, karibuni. Ninawapenda sana na ninawakubali, nadhani tuna mimi mwenyewe mnanikubali. Karibuni sana Teta New Brand, mpate kupata kofia hizi za Jasmine. Asanteni sana, nawapenda. Mwah! Bye bye.